unamwaga maji kwa kutegemea nikusamee. Hivyo mtoto ana matatizo gani? Mtoto amelegelegea kama mamako malaya aliyolala kwa kaburini. Hivi nikufanyie nini wewe mtoto? Utajua nini wa kufanya kazi? Mama nisamee surudi tena. Nikusamee. Wewe siku zote huaga nani anakusaidia? Kaka. Kaka kama hayupo, unategemea nani akusaidie? Mama jamu surudi tena. Nilishakwambia usiniwekee hiyo mikono yako hivyo. Siku moja nitaichoma na moto hiyo mikono hiyo. Na watoto wangu sasa hivi wanataka kurudi shule, wanataka chakula. Afu sasa hivi unamwaga maji. Unafikiri watakula nini? Sasa sikiliza. Naomba uchukue hiyo kisado chako, kalete maji. Tena fanya haraka. Kwanza mdomo umechelewa, kwa nini umechelewa? Hamna kata maji. Kwa taarifa yenu, watoto nyota ya pesa, wasomi, wapo njiani wanakuja, wanataka waje watakute chakula. Sio nyinyi mlioshindikana, mapunda nyie. Hebu fanya haraka. Chukua hiko kisado, naomba ukalete maji tena changamka, fanya haraka. Mama, basi mimi naenda kuchota. Kaka choka. Ah, unamwonea huruma eh? Afu pia anasingizie jalala usiku. Vizuri sana. Unamsaidia eh? Na hivi vyombo vyako? Tena chukua hiyo nani kubwa hicho. Naomba ukalete maji. Tena ujaze lile jaba kubwa lile. Lijae. Ufanye haraka watoto wangu wasome wanakuja. Wanataka kukuta chakula.